Follow Zambia Top Updates FB page for more updates. Au poa veka veka, hey Mordecai, tizekana kunya manje chifuka cha Mordecai. Hey Mordecai, Mordecai. Mordecai akabofika kona palevu. Mordecai akabofika kona palevu na ngupari chanda na ke aba nyoli nyoli. Akabofika kona palevu, vene chanda na ke olofima mba munga nchigusu. They are better than Mordecai. Olo chamene chishindani, chuaisere buchishima mba munga nchigusu. Chuaisere buchiri better than Mordecai. Vau sponyonyo, vau nonsense, Mordecai. Tembe kiza nyimbe, izachuka pathet, chikala. Nyimbo ya konsala, tika tembe kiza pathet. Idiot. Legani kuzeni. Chile wanu ndia shtika. Oke te tifange shapa. Tapatapanga show kuchamboli. Akaenda kavimba. Vamene vija vama imba. Vachizungu chizungu. Ndaza kaenda kumotekai. Who is going to attend that stupid show? Mordecai chapa ni wene kwitu FM, wene David Kazadeo wangene samo ndarama. Hero wafuno kumdira chen ndarama mfana, kumpasa hype, kumusponsa, ringa vaboza, kumpanga mungani superstar. Nyimbo, nyimbo 20 seconds, mba chitu, muni 20 seconds, ati, nye, the whole contract Mordecai. Kupusa, but Mordecai akabofika po, olopani chwaisere buchimba vindu vaupo, china influence kuchina Mordecai. Mordecai isanveka pa ground. Vyana kamba Peterson vazona. Mordecai alipe ground, alipe ground. Mordecai chene tuwameo tuma sponsorship tuwa mpasa wene David Kazati na wene Kwitu FM. Vamunge nisamu ndarama because they want to rip that boy off. Uja mfana mumpa ila future. Mordecai musamchai deceiver tini mkari. Mordecai si mkari na ngupangonu. Mordecai ni sponyonyo. And you'll be disappointed na chinyimbo po ndo sila. Muzaka mvea tu mwina chilea. Vau po vat Mordecai. Chambunga tembekeza. Mordecai akatise nyimbo. Patheti. Pawanu, ndela zanka na embeke za vaupuwa pathiti. Mwona munga ya tipevo chita. Kulipe, satimvera, fuebeneba nondo. Unga nenganza oke pari fuebeneba nondo na nyimba moteka inditi nalida. Ndaba fuebeneba nondo, Zambia yu nse na vina. Chile wanu ndiye mukari, notifemu kamba va Mordecai, va usponyonyo, ae. Manja patirika kunye, ufula chepa Facebook ni Mordecai. Hii, Mordecai, what has Mordecai achieved na emwe? Stop hyping the boy, stop giving that boy fake hype. Huh? You are capping, guys. You are capping. Mordecai kuribe anga chite mu industry. Mordecai, okay, anga cha album ole wapa cha album Mordecai ungaendo gula ni album ya Mordecai. Kuribe anga gula na album ya ku Mordecai. Leka basa siku na mama mwe chingati ni kuskuru ende chekuskuru Mordecai. Kuribe vwa kunama, there's nothing, boy. There's nothing that you can produce. Vose nvama nonsense. Na chinyimbo chako, boy, chiza flow po zaona pa. Thetu, utembekisa nyimbo munga tembekisa Jesus iwe. Ah, tase. Thetu, yo, chikala munga tindu watch foresa. Tika mwembekisa nyimbo yako up to pa thetu. Kulibe woi, olu kayumapsika nkala established, kayumapsika kana imbapu manyimbo, wanvera. Kanafuno, kana chapo na attempt kuzuja stadium. Iyo Mordecai unga fike na, in fact, na Mordecai nae mwanamfike na parika nyimbo kayumaps. After akacha maiming, wacha maiming nyimbo ya mtu, wando cha maiming ate Mordecai ni mukari iwe. Unga imbe we, we, sunachaye maiming iwe. Unacha maiming nyimbo ya ndani iwe. Ya yu maps kutu mveke. Ulipe future woy basa kuname Mordecai. Leka bantuwa liko kusta deceive. There is nothing woy. You have never produced anything. You have never produced any song. Nditi nyimbo na imbapo itina mverapo yu Mordecai. Faopo watu Mordecai. Isi apa woy nifuwebe newa nondo. Nyimbo za kwa tibali za bantu kuchilanga muliro bantu wa vina. Timvera kuna kondwa. Ni mafuno kondwa. Kuna mvera chie ulo big to uloveka na mbira kaya umaps. Noti faupo wa vio mkamba te Mordecai. Ni mankara against na umaps. But competition ya umaps nchile wa. Noti Mordecai. Mwambolete ya Mordecai faupo wa. Always Mordecai na emwe. Pambu wa mge samuji tundarama. Umpa mpinga mwe tundarama. Mwe Mordecai. Mordecai. Overhype. Mwe chewa za kusiriza. Mwe che ni boss of lock dia. Follow Zambia Top Updates FB page for more updates.